Yes, moja kati ya maneno mengi ambayo yameongelewa kwa siku ya jana ni pamoja na Faisal Salum kuonekana akiwa na shangao wachezaji wenzake, hasa wachezaji waliokuwepo katika wajili wake wa zamani, nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. By the way, tumepata fursa nyingi kweli kweli kufanya full stories nyingi, watu wameenjoy kipasavo, mengi yameongelewa katika hatua hapa na pale. Tunafahamu kabisa ubora mchezaji Faisal Salum umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa, tumeshuhudia mengi kile ambacho amekifanya, lakini pia sasa hivi yupo katika wajili wake wa zamani, nikizungumzia matajiri wa Chamanzi ambao wanapatikana pale Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa picha ambayo ina trendi sana katika mtandao wa kijamii mara baada ya Faisal Salum kuwashangaa wachezaji, hii ni tafsiri ya kwamba kuona ametamani kurudi nyumbani na amefurahi kurudi, anatamani kurudi nyumbani, lakini pia anafurahi kuona wachezaji wenzake wakiwa na enjoy wakiwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kumbuka na yeye ameshakwisha kuitumikia hiyo klabu, lakini sasa hivi yuko kwa matajiri wa Azam, nikizungumzia Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Yapi ambayo yamejiri? Niko na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Nafahamu kabisa ubora wa mabingwa wa kihistoria katika nyanja za kile ambacho amekifanya, basi kime take over kweli kweli na kimejidhihirisha katika hatua ya hapa na pale. By the way, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Nikwambie kwamba tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usiofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutakata chini bwana katika kiti chetu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi, nisikize kwa makini kile ambacho kime happen this time around mara baada ya picha hiyo kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na nikianza kabisa na msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Ali Shabani Kamwe amefurahi kumwona Faisal Salum Feitoto akiwa anafurahi, na picha yake imesambaa sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kumwonyesha kwamba akiwa anashangaa kwa kweli. Sasa picha ya kwanza akatuma moja kucheka, akaandika akataji honest underscore ears chini, akasema Maele akakoment akasema Maele akasema pila wetu hapa Faisal, akatagi Faisal 194 na Mudathili haya 27 wamegoma kuingia uwanjani, kazi hipi huyo anataka ingie wa mwisho. Alikama akasema akamtagi Maele Fiso na akasema bora timu zisafiri mvua zinyeshe. Mara bana, bali na hapo akaposti nyingine picha nyingine akasema hii picha ya honest underscore ears akasema ina maajabu yake, ukisikiliza kisingeli pia inakubali. By the way, akatagi Young Chibu underscore TZ7 akasema kiko wapi na leo tunafurahi, alikama akatuma meja kucheka tu. By the way, imeja kati ya picha ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imeonyesha dhahiri kabisa huenda amepamisi nyumbani, basi tutegemee katika dirisha dogo la usajili atarudi. Mbali na hapo, Faisal Salum amesifika kupitia katika miongoni mwa wachambuzi ambao wenye status kubwa hapa Tanzania, na mzungumzi Jimmy Darisari akasema hakuna nation team ya Tanzania bila Faisal Salum eneo la kiungo, basi tu tunadanganyana. Tunadanganyana kama kawaida yetu, weka nongwa zisizo na sababu, ili tunajua kwamba huyu dogo ni mtu muhimu. Wacha tuendelee kuwaridhisha, tunawaridhisha kwa kisingizio cha kocha. Mwishowe tunarudi kwenye defogs settings, kenge maji nyie leo. Dokta alikutana na tabibu katikati ya kiwanja. Bin Kazumari, the voice of voiceless.
Huyu ni Faisal Salo miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumziwa sana katika mtandao wa kijamii, na tumepata mengi sana ambayo yamefanyika na kile ambacho amekifanya, basi ni dhahiri shahiri kabisa inaonyesha kwamba ni ubora wa Faisal Salum umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa vitu ambavyo amevifanya, basi ni dhahiri kabisa ni mchezaji ambaye amefanya makubwa. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Kile ambacho amekifanya dhahiri shahiri kabisa amefanya makubwa, na pongezi kwake kwa kile ambacho amekifanya. Kimetafsiri nzuri kabisa na kile ambacho amekifanya. Tunazungumza kabisa kwa sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kwa kweli, lakini pia upeo ambao wameufanya basi haumithiriki. Tunaweza nikasema kwamba ni kongore kwa Faisal Salum Feitoto kwa sababu amefanya makubwa sana, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na passion ambayo imekuwa ni very speech yani ya spirit ndani ya moyo wake, kwa sababu kile ambacho amekifanya kimekuwa kikubwa sana. Nazungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwa kweli katika hatua hapa na pale. Kile ambacho amekifanya mwanzo mwenga, amefanya mambo makubwa, na mimi naweza nikasema kwamba nikampa pongezi kile ambacho amekifanya. Tukishuhudia na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli kwa kile ambacho amekifanya mwanzo mwenga. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwa kweli, lakini pia bali na hapo, kwa sasa hivi katika chati ya magol anaongoza Stefan Aziziki akiwa na magoli 6 akifuatiwa na Jean Bereki akiwa na magoli 5. Nafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli, na tuone inakuaje kwa siku ya 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tushuhudia mbonge nzito kwa kweli kati ya Singida Fountain Gate FC na Dar es Salaam Yanga Africans katika ligi ya mabingwa, na picha ambayo inasambaa kwenye mtandao wa kijamii ikimaanisha Faisal Salum kile ambacho amekifanya ni by the way kabisa upeo mkubwa ambao ameyafanya, basi umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli. Sasa makubwa amefanya mengi, na tumeshuhudia kile ambacho amekifanya, basi ni dhahiri shahiri kabisa kimekuwa na passion kubwa kwa kweli. Faisal Salum picha yake bwana trend ni by the way nimekwisha kukuambia kwamba kimaanisha kwamba anahitaji kurudi katika klabu ya mabingwa kisitona mpamisi mbana mimisi la ilioje flak. Ni pia licha amesema kwamba yeye analishwa ugali na sukari, ni baraka kubwa kwa kweli. Na tumeshuhudia mbonge jana ni kwa dabi ya Dar es Salaam, nikizungumzia ama mzima Dar es Salaam, imefanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naitwa presenter Richi, mtazamo wako ni upi? Naandika hapo comment na mimi nitataka kupitia maoni yako moja baada mwingine na kushare mambo au matatu kwenye upande wa comment.